Shikamoo mzee wa kijiji. Marahaba. Mzee wangu samani. Hivi naweza nikakwambia kitu kidogo? Nakusikiliza. Mzee Chande. Mzee, hivi wewe unamjua kijana anayemfanya binti yako wewe asikusikilize kabisa wala asikuelewe? Wewe unamfahamu? Ni nani? Ni Hivi wewe kijana, hauna shughuli zingine za kufanya sio? Hebu ondoka haraka hapa. Sasa mzee, Sofia mimi ni kama dada yangu. Kwa hiyo ikitokea nikaona kitu hakiko sawa lazima nikwambie. Kijana, hizo taarifa ninazo. Au una taarifa zingine? Au unataka mimi nikupe taarifa zangu uende ukazisambaze huko mtaani? Ondoka haraka kabla sijakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mzee unataka kunipa taarifa zako niende nikawaambia watu kwa wewe ni mchawi? Kijana, naona sasa unanikosea adabu, si ndio? Ni upuzi gani unaongea mbele yangu hapa? Ondoka haraka kabla sijakufanyia kitu kibaya. Toka haraka hapa. Sawa mzee Chande. Ila hiyo ni noma. Watu wengine wanatafuta kuliwa nyama tu. Usi ni mpuzi tu namchukua mara moja. Namna na washirika wenzangu huyu. Jinga kabisa huyu. Mahaba mama. Ndio kutoka hapo. Ni nzuri. Ona mbote hebu ingia huko ndani hapo kuna kandoo kana maji hebu neti niwekee nimeweka siji maji madogo. Dada. Kuna kitu nimekumbuka. Kitu gani? Wewe ketu ongea. Hivi dada yangu, hii tabia yako tajali. Tabia gani? Nimekutana na kijana kaniambia kuwa alikukuta wewe na mzee Chande ukiwa unamtukana mzee Chande. Mimi hapana kakangu anasingiza labda tu nikwambie ukweli. Hivi kweli mimi yule mzee sijai kukutana naye. Sijai kumuona mara popote nikamtukana. Alafu kweli kakangu na maana wao niamini mimi. Hivi kweli yule mzee alipo mchawi hapa kijijini. Mimi na ujasiri gani kwenda kumtukana mchawi? Wewe unanisingiza mimi hizo pigo nishaacha sio vitu vyangu hivyo. Nishaacha kabisa. Sema tu mama kunisingizia. Mimi ndio hilo tu. Kama kweli unafanya naomba uache dada yangu. Nimo ndani. Bye sana nimekuelewa.
Mzee Chande. Mzee shikamoo. Binti, mara ngapi nakuonya kuwa sitaki ujinga wako? Yaani kumbe kusalimia ni ujinga. Alafu mbona nyewe wachawi hamna fadhila? Kwa hiyo umekuja kunitukania nyumbani kwangu, si ndio? Yaani leo nikwambie tu mzee. Sija kwa ajili ya ugomvi. Leo nimekuja kistaarabu kabisa na nimekuja kukupa taarifa nzuri tena njema za kuhusu binti yako. Alafu kumbe mzee, yaani uchawi wako wewe ni wa kutuchetwa hapo watu kijijini wanakosa amani. Kumbe sio kuchunga familia yako. Binti, kwa hiyo huo ndo wema ambao umekufanya uje nyumbani kwangu? Sasa basi, kabla halijakutokea lolote baya, ni bora uende nyumbani kwako, maana mdomo wako huo utakuponza. Kabla huo mdomo hujaniponza mimi, mwambie binti yako hiyo malaya, mwili wake utamponza. Sawa, nitamwambia binti yangu. Lakini hata wewe pia huo mdomo wako umeshakuponza. Sasa basi, nenda nyumbani kwako kamwangalie mdogo wako, maana tayari mdomo wako umekuponza binti. We! Umemfanya nini mdogo wangu wewe mzee? Binti, tayari mdomo umeshakuponza. Na baada ya mdogo wako, wewe ndo unayefuatia. Wewe nini? Wewe. Sasa umekuja mbona kwa umwi? Wewe mbuta. Kaka. Wewe, jamani msaada jamani. Jamani, nimebaki wawili tu.